Huh? Wewe! Ha! Aha! Ndio maana kumbe hizi ndizi zikiiva zinarewesha, kumbe nyewe mnavutia bange huku. Mnafanya nini? Eti mnafanya nini wakati mnavuta bange? Mnavuta eh? Huh? Mnavuta bange? Umeona mnachoshinda kuongea kitu chochote nyewe? Sinaongea na nyewe. Aya, ongozeni wenyewe polisi. Huh? Au nije niwakamate mwenyewe hapo niwapeleke kituoni nikapewe zawadi na serikali kwa kukamata wahalifu wao. Mpo hapo mmekaa tu migombani vinu, unajua inchi napata hasara kiasi gani? Bado wadogo nyinyi hata shule naonekana mjamaliza nyinyi. Naongea na nyinyi mnaniangalia usoni. Aya angalieni chini. Oneni alipo angalieni chini. Mnajikuta mna maneno ya amwaongea neno lolote, si ndio? Mnasuana, mnasuana matekenyana, si ndio? Nyie ni panya road eh? Nyie ni panya road, si ndio? Naongea na nyie mmekaa kimya. Mmekaa polini huku kama Tarzan, si ndio? Nyie kinataka tulia kausha. Mengwa tu mkaushie mengwa. Oa mdogo wetu njoo. Unasemaje? Njoo. Unaniita mimi? Njoo mdogo wetu njoo. Unapata jeuri, unapata jeuri ya kuniita mimi? Mnashindwa kusoma, mnakaa mko polini. Washenzi, ngoja nija. Mnajikuta mna jeuri mnaniita hapo unataja eti mdogo wangu. Wewe una mdogo kama mimi wewe? Una mdogo mwenye miaka kama mimi? Haya, amjambo. Hivi nyinyi, huu muda mnaotumia kuvuta bange mngevuta subira, si mngeshapata heri nyinyi? Mmekaa tu na marasa kama mizizi. Nyinyi ni panya rodi. Msiwa pole, msiwa pole, msiniangalie usoni. Napo ungea na nye mnaniangalia usondo mnanikera. Na niite. Mvi. Mbona ungea sana? Naongea sana. Hivi nani ongea sana? Naongea sana. Na washauri vitu vya maana. Mnajua mimi na elimu gani kichwani? Eti. Mnajua mimi na elimu gani? Wewe mara mwisho kupata 100 lini? Unaniuliza 100 wewe? 100 nimetoka kupewa shilingi 300 sasa hivi unaniambia habari za hela ndogo ya namna hiyo wewe? Yaani 100 mitiani yako ni mitiani yako. Oya. Unazingua logo. Unajua kwa nini unashindwa kuwa smart? Ondoka kwanza hapa, tumekusamea yani. Yani mimi ndo nyie ndo mmenisamea mimi. Mimi ndo niwasamea nyie au nyie? Aya, kachukua kiwembe dukani pale ni wanyoe nywele wewe. Wewe leo unanyolewa nywele leo. Leo usiji unajikuta jeuri. Washenzi. Baba yenu anaitwa nani na mama yenu? Nimewauliza mwanzo umeshindwa kunijibu. Kausha sana kwanza babu. Sikia. Unajua hiki nauzwaje hiki? Hebu piga kwanza upunguze kelele. Wewe sikiza tu kwambie kitu kimoja. Umeona hiki kidude hiki? Wewe ukivuta tu mwanangu. Shuleni kwanza mwalimu mwenyewe kwa kila anachokifundisha kinaingia kichwani. Mnasema ni kweli? Huh? Sawa eti na leta kabanga. Chukua babu. Hivi mnafikiri kwamba mimi ni mgeni wa hivi vitu? Wewe mdogo wetu unatukumbuka. Wewe vuta afu uone. Kwani hawajakufundisha akili ni nywele? Wewe unafikiri kwani tuna nywele nyingi sisi? Piga babu. Piga wewe mwanangu, akili zote. Toto hawa, imetoka kwenye mihangaiko alafu na gonga mlango hivi kama wasikii. Huh? Wewe Steve. Yaani hivi mmekuaje siku hizi? Huh? Yaani mimi napiga honi muda wote mpaka nashuka huko kwenye gari bado nyinyi tu mmekaza na humo ndani amfungui mlango. Akili timamu kweli. Eti wewe umechanganyikiwa? Eh? Huu ni muda wa kurudi shule. Kwa nini umerudi saa hizi? Nani amechanganyikiwa? Kaboma umeanza kuvuta bange siku hizi wewe eti. Huh? Unaniambia mimi nimechanganyikiwa, uchanganyiko umeraniwa nini wewe? Unajielewa unachoongea? Wewe shemeji. Angalia kwa jeuri unaongea unachojisikia hivi. Hivi mimi niwafanye nini nyie watoto? Haya mwite dada yako. Huh? Mwite dada yako huko ndani. Dada yako alishakuwa dada yangu, si ndio? Aziza. Aziza. Oh! Oh! Yesu riva una adabu ni hao. Hebu njoo mdogo wako. Njoo mwana. Angalia shule ya mdogo wako. Saa ngapi saa hizi? Huu ni muda wa kutoka shule. Mbona uko hapa? Nataka niwaambie kitu kimoja. Hivi nyewe watoto, mnatoa wapi jeuri? Yaani mimi nikahangaika huko nitafute chakula mje mle. Nijinyime nikonde mimi, alafu maneno mnitamkia mimi nyewe. Na usingizi au? Umefanya yote na ugali. Ngoja niwapeleke boarding huko mkale makande mshike adabu. Mnatoka toka vitambi tu hapa mnakula ubwabwa. Mnakuwa mnanitolea maneno ya kashifa kashifa. Hivi nyinyi mnanielewa hivi mwa vichwani kwenu? Shule ziko zote hizo mwanzo, sisi tunajua tulivyokuwa tunasoma kwa shida.
Nyinyi hapa tu mnapewa madadara na nauli na wapa. Ningekuwa na wanyima mngesema mzazi wetu mkatili ana. Wewe Steve wewe. Hivi kuna unajua kama unaongea na shemeji yako? Eh? Unataka kunivunjia ndoa yangu eh? Sikiliza, nisikilize. Sikia. Simtaki tena mdogo wako nyumbani kwangu. Wewe utaki nilaya. Kila mtu ashike majukumu yake. Wewe kanichukulie sabuni ya ayudu kani naweka nichemshie maji ya moto. Yesu. Ah, maji ya kuoga mbona tayari nishakuchemshia? Tayari. Baba mwenye nyumba yeye njoo uoge. Sasa ndio kwa kula jibaji. Haya, wewe kachukua hiyo sabuni. Kachukua hiyo sabuni. Wewe. Mimi sasa ni